Uhuru Kenyatta ama kama nakata hii mambo ya ushuru ya house levy. So usitutishe sisi. Usitutishe. Sisi ni wa Kenya na hii Kenya ni Kenya yetu. Si ya mwingine, si ya Uganda, si ya Australia. We are real Kenyans. And tunafaa tuende na jinsi Kenya inaendelea. Na usituweke maisha yenye. Sahi kila mtu hakuna shughuli. Nilienda kutafuta kibarua, nimerudi. Sijui hata watoto wangu wanaenda kusurvive aje.